ye agamba ati gangi bambita mkuja wa Beat FM program sisimuka wano mwondobe so wangami ya kukubileko wangami mkungana nangu jiru waliku kali wakati mwangi mganda wangu niwela wangami ya kukubileko mwangi ni mchala wangi bamu itani mchala wangu mwangitani namba lidua I'm going to go to the house. Alaga tiyeze kuwa nune mkwano kwange inga chitome nyo gama nini jiba nwe wachi chiche variko inga alaga kitu tiyeze kuwa nwa tenga la vili halo nengu ulabye munange nengu munange ya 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 dati wa Uganda Adam ne mchala uu ya ndaga buwa ndaga nti wa Uganda tegila kakati unayogera kona ye wabula banange tumanya kumanya tumanya kubanga kari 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 yanta mati mtu ya resiti tegeza mtu ya resiti tegeza nganzo msajyo manye la sabi ni vitu kutu wangu kuri ya kisinda kari bila kukusimu kukako na enko kutaji uli le yonge kukuli ma kari bila kuku Kali FM chita buli chomziki kali sirika tumalo kulaba ni nko konge kuku Erika ya hidi yu lewa adamu Hello, baby. Hello. How are you? I'm fine. How are you? Who is this? Oliru Dawa. Who is this? He number it. What you wait a ga? What a ga? Hey. Ate how? Ate kotombo za guani guani. Chokamba tomany. He okubide kulanzai. Ombuza smile to get to the shiri shiri o. Jia mutani kile dogozi nga siite gelanda ini kuzi hao gaina nchine kundi ya mkubi jenga kitalani lai katete chiku yombi echo boba wampi yomba kuzi njo gela huvi kubasi gena kela kumachani ujue ndi mkazi muvi wanchi nguyo gela bubi uvi kwa wabu ogela ndi mkazi muganda so nambalirwa wanchi chichi baby jwe ndi ogambo uchi ni mwana gwe nope simu bwe mkube simu toku ata aniyo no nze adamu yokawa nange mkubuli ya kontenge simu siji manila basi ina mbo zizigata sina gangani ya kulachi ya mbuza wi njoga mbocha jendi tu sinka nye yona kubi dene zangula ize ya mbuwai he ye wanji yona kubi dene zangula ibize tuareri wachi wagambia ntindi bize nchi wangami sila kuwa kubutundo nye kone kukawa damu kubite wangu kubite hee kati okola chi na chai chayo mkera nila mkera wangu mnyasa wa tano yudu vata akid uli nani mnyasa wa kumine uwe waka wali aa ndi unavana wangu uwe waka aliwa na jali nilwe namu kwa tako njomu kube ngomi Uzo wajio kumenguwa mchila wika Chia chiri wangwe, siri tegele vili wena kuzi Simanya chimanyi intituwe ya gara
Ushiri ya tandise. Mkubuzi za. Achimanyi. Echi. Ntitwe ya gala. Amanyi mwanyi nazate mwanyi naziwawe la ojo. Mwanyi naziwawe la ojo. Amanyi tutu ndi Muganda we. Hmm. Na imo kazi muli mbaba na. Katuru wa Mugambo no Muganda wanguru kuba chichi. Of course, Kakatira will say you do it and that. She? Manuka, I read a manuk. Hmm. But it's Guamunt is a truly by Uganda. That's ya. I saw to Sanga somewhere young, what will not to Manina, you get Antia, Bosiba, Uganda. I am for you. Kakati Twitter be a codi. So good. Madam Bopok sent an old gun and I have way. Nasirika. Way. Oimukure, Chimara, Tweda Vieco D. Young walk on the vehicle. Eh, Waka? Eh, I'm saying. Never not. Omusaja one sang on Mugambi. Yeah, sorry. You were so canoeing here. Eh, Jangwe Wang. In Tambula, no COVID. Tumulinda, I will know Nadia. Just going to be a kusula to Jaku game. Biri. Tombuli Rabia Musaja, one the city Musaja. Tombuli to grant Bialari. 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 First of all, this is destiny. Jikubisiza njagala kubiseno. Okay. Omusajja bwajiraba nga nkubisize yangu. Naye bwali gwamu ajja kugoba mbufumbo. Ale naye bali kumbuza ko nene metezo kubuza ebye nkubuza. Otoje waka. Seyogeza. Toje waka. Paliyochi. Obulivi. Tugenze tuwa kutaka. Oba tochajukirayo. Ocha jukira yo. Ewa. Ewa angi. Sige na naso uwa. Choka na wipa. Sige na naso uwa na jire ya blagizi. Choka na ubiveke vyo. Ocha jukira yo. Sige na naso uwa uwa na jire ya blagizi. Te wajia no sula yo. Aaaa. Eliali hilo otu chila vika. Mukaka sa. Eliali hilo otu. Eliali hilo otu chila vika. Yangu ndani wane wata. Tujia, tusijia uonku gambi, COVID wagwa, tujia kwera bae. Nga tujenga COVID ya wedi. Kale bye. Kale, wale kumbuza. Tuyopuchi wani. Madde nchagaru kusoko nkola fene na ye. Nengamba kansoke nkoma awo. Wadde nchagaru kula si? Kusoko nkola kubanga. Omuntu abuzi zadi wasengu kano wano nota kujumba yo erije mugambe na debi katateje nadda tajata manyi chitegeza wana amanyiwo na abuzi za wasengu ka nanti kati gwani Adam bakazi tuwebelele muna tumaraga yugira bitakuatagananga tumanyi chari guyugira ni bakayo kwa yugira yata manyi ati une Adam obyogera koji kaine chichamu chichamu chitana awe bera open wade mchala muno bera open kupanga mama bo bera anga ulistede bulu unji wete teguro utyo bera mpango Adam ya mule kamo